Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu Online Channel TV, tupo hapa Manzese midizini Almadrasatu Shamsiya Kinyago. Tumekuja kuangalia komenti zao na maoni yao na namna walivyojipanga kuhusiana na jambo la tarehe 25 ambalo litakutanisha darasa 5 za kibabe. Wenyeji wa hapa darasani ambao ni Shamsiya Kinyago na wenyeji wenye shughuli Itiswamu, Swifa Nabawiya Tilkarim, El Ghazali, Durusu. Uwanja huo utakutanisha miamba hiyo tofauti. Bado tunaendelea kufuata komenti, maoni na uhalisia wa timu kulingana namna ilivyojipanga. Kama tulivyowasikia Itiswamu, tuko hapa kuwasikiliza Shamsiya Kinyago. Usisahau na usichoke kukomenti, kusubscribe, share and like. Penzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa Faraja Yangu TV, kama tulivyofanya mazungumzo na ndugu zetu Itiswamu kuhusiana na ishuhuri, na tumekuja moja kwa moja kufanya mazungumzo na ndugu zetu wa Shamsiya Kinyago kuhusiana na shughuli ya darasa 5 ambamo Shamsiya Kinyago na wao wamo. Tupo na katibu hapa bwana Nalishi, na tutaangalia wao kwa upande wa Shamsiya wanaichukuliaje hii shughuli, wamejipanga vipi na wanatuaminisha nini. Naam, ndugu Nalishi, karibu. Shukrani. Kwanza kabisa, hapa mbele kuna shughuli ya tarehe 25 inahusisha darasa 5. Darasa hizi kuna Swifa, El Ghazali, Shamsiya Kinyago, Durusu na wenyewe Itiswamu. Kwanza shughuli hii kama shughuli hii, wewe kimtazamo wako kwanza unaichukuliaje kutokana na uzito wake? Yani hii shughuli kwa mtazamo wangu mimi, kama mtu wa dufu, mtu ambaye nimekulia katika dufu, napenda dufu, kwa kuwa hizi madrasa toka Ramadhani ishi mimi sijaziona. Kwa hiyo naichukulia shughuli ngumu kutokana na mimi mwenyewe ninavyojiandaa. Sawa, wewe unajiandaa, unaichukulia ngumu. Lakini katika hizi darasa 5 tukizungumzia Itiswamu, tukizungumzia Durusu, wamekuwa na kimya cha muda mrefu kiasi kwamba tukuwaona wakiperform. Je, mara ya mwisho ulivyowaona wewe uliwaona katika kiwango gani, ili tupate tathmini kabla ya kwenda mbele? Mara ya mwisho kuwaona Itiswamu niliwaona mwaka 2018. 2018. Walikuwa katika hali gani? Hali yao kimuziki wana matirio mazuri, ila katika baadhi ya position hawakuwa sawa. Kwa mfano kama timu, sababu timu zetu za kisasa zinajulikana, so utakiwa kuungaunga. Unatokoa na timu kama timu ya darasani ambayo inafanya mazoezi, yani kuungaunga, kuchukua watu inapotokea jambo tu. Inapotokea jambo mnakusanyana, ile mnaitana siji madada wa zamani, majamaa wa zamani, wa Kilombero, wa Kidunda Ndimo, watu wanakuja. Naam, sawa. Sasa wewe unaamini kwamba Itiswamu katika hilo washalifanyia kazi? Unaamini kwamba washalifanyia kazi au ilikuwa ni bahati mbaya tu, au ndio mfumo wao na tamaduni zao? Hapana, naamini wamelifanyia kazi kutokana ulimwengu wa dufu umetanuka. Pia hata sisi Shamsiya tuliishi maisha hayo ambao niliwahi kuyaona wanaishi Itiswamu. Lakini baada ya kutokana na changamoto mbalimbali, maoni ya watu mbalimbali, kukubali mapungufu, kusikiliza comment, tulibadilika. Kwa hiyo naamini Itiswamu kama walipitia katika nyakati ambazo tumepitia sisi na ukimya wao, huenda tukaona mabadiliko makubwa. Ndio maana hapa nafikia kusema shughuli itakuwa ngumu kutokana na tujaonana muda mrefu. Huenda kuna changing ya kila madrasa. Kama mimi nimeweza kufanya changing kama Kinyago, nimechange na nika surprise watu, kwa unawezekana na mwenzangu naye akafanya, japo ni ngumu. Safi. Na mpenzi mtazamaji, upo na Faraja Yangu Online TV, tunaendelea kusababisha kukuletea taarifa za Jamvi kwa kina. Usisite kututafuta, tutafika na tutakuhabarisha kila jamvi linalojiri bara na visiwani. Naam, unasema Shamsiya kwamba mlijifanya mikakati ya kuupdate. Je, komenti gani mlikuwa mnazipokea kwamba Shamsiya hili alipo sawa likafanyii mkajiupdate? Ni upande gani katika fani? Shamsiya kulikuwa na matatizo ya kuishi kimazoea. Kama kwa mfano mwimbaji wetu alikuwa ana kampani kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo tulitegemea hii kuwa ni silaha ya kumaliza vita zote bila kujali kutengeneza timu icheze kama timu. Endapo mwimbaji anaposafiri akakaa labda nje ya mkoa wa Dar es Salaam labda miaka mitatu, basi Shamsiya nayo endi shuleni miaka mitatu. Ili kwa tatizo la timu kumtegemea mtu mmoja. Unaona bwana, kwa hiyo tulitumia matumizi mabaya ya uwezo wa mtu wetu mmoja bila kuangalia mazingira ya kutengeneza vitu vingine kucheza timu kama timu. Hili ilitukosti na tulikuwa tunafungia dufu mara kwa mara kwa ajili ya hili, kutokana unamtegemea binadamu ana shughuli zake, leo yuko Mwanza, kesho yuko Dodoma. Kwa baada ya muda na kusikiliza maoni mbalimbali tukaamua kubadilika. Na kubadilika ilikuwa rahisi, ilichukua miaka mingi. Unaona bwana, sisi tulikuwa na tatizo hilo. Tatizo la pili, sisi tulikuwa tutaki kuingia katika mifumo ya kuvaa wote kucheza. Tulikuwa tunaninginia tu kasida moja, mtingo wa chini watu wanatinga huo. Unaona bwana, ikifika pisi watu wanatinga hivyo hivyo, kipandio watu wanatinga hivyo hivyo. Kwa maana hiyo naam, bwana ngoja nimalize. Ina maana pale tunashindwa kumshawishi shabiki. Shabiki anaona haina haja kuangalia hawa wanatinga kitu kimoja toka chini, bora amwangalia hata muimbaji. Kwa hiyo muimbaji akazidi kuchukua credit kwa Shamsiya ya muimbaji, kutokana na watingaji wenyewe wanatinga mtingo mmoja kila muda huo huo. Huwezi kudili nao, lazima bora umsikilize muimbaji atakupa kitu fulani. Wanaona bwana, hili lilikuwa tatizo. Na Shamsiya wenyewe baadhi walikuwa hawalielewa, na hata kipindi wanaharakati wa Shamsiya akiwemo Nalishi anaanza kuja kuleta mapinduzi, ilimletea shida kidogo. Alionekana mitandao inamharibu na vitu kama hivyo. Alikutana na changamoto nyingi, lakini alikaza, na changamoto zilikuwa nyingi na kufanya mabadiliko ilichukua muda kutoka 2016 hadi kufikia 2019, miaka mitatu hiyo na mabadiliko yakaanza kuonekana. Kwa kufanya mabadiliko sio kazi rahisi. Bwana Nalishi anasema kwamba walipitia vipindi tofauti katika kuitengeneza Shamsiya kubwa kabisa, kama alivyosema kwamba mabadiliko na maoni yaliokuwa akipewa walitegemea sana kwamba muimbaji anaweza kulibeba jahazi peke yake, lakini comment za mavazi na kutengeneza timu kama ya Mahabibi waliziacha, lakini ilikuwa inawakosti. Ina maana kwa lugha nyepesi Shamsiya walikuwa wanabishana tu kwamba wamefanya vizuri, lakini kiuhalisia hawakufanya vizuri. Je, Shamsiya sasa hivi unaiamini kwa 1% ngapi kukaa na watu wote? Shamsiya sasa hivi naiamini 97%. Tatu hizo nawaachia wengine, kutokana no one perfect. Unaona bwana, huwezi kukamilika moja kwa moja. Binadamu lazima kuna 1% fulani utakuwa kuna makosa, lakini 97% Shamsiya iko fresh. Sawa, bwana Nalishi kama anavyozungumza anaiamini 97%, 3 amewaachia watu wengine wakosoe. Bi maana yuko sawa, sahihi muda wote ukigonga hodi wanajiamini watu wa Shamsiya. Sawa. Kuna hii shughuli ya tarehe 25 ina darasa hizi 5. Katika hizi darasa kila darasa ina kiwango chake na uwezo wake. Je, tukianza na Almadrasati Durusu. We Durusu huwa unawaelewa wapi? Katika timu yao nzima ya burudani huwa unawaelewa wapi Durusu? Durusu nikizungumzia Durusu, kwanza navuta picha ile ya Durusu ya zamani kabla ya mgawanyiko. Kabla ya kutoka tajwidi. Durusu ile ilikuwa ina mambo mengi, ina vitu vizuri vingi na ilikuwa inaelekea pazuri, lakini kuna kipindi hapa Durusu ikayumba. Unaona bwana, baada ya kuyumba muda mrefu sikupata bahati ya kusikiliza tena hii Durusu mpya. Sijapata bahati ya kuiona, lazima niseme kweli. Kwa hiyo pia sijajua imejiandaa kiasi gani kutokana na mapinduzi ya hizi burudani jinsi. Wapenzi watazamaji, wafuatiliaji, kama mnavyomsikia bwana Nalishi, Hizo ni komenti zake kwa upande wa Durusu Islamia. Je, kwa upande wa Swifa Nabawiya Tilkarim huwa unamkubali wapi? Na unahisi kwamba katika hichi, katika hili jamvi la tarehe 25 ambao wanakutana wababe watano, kwamba Swifa sumu yake hii na silaha yake hii huwa inaniumiza sana kichwa. Ni wapi ambapo unamuelewa sana Swifa? Swifa ni mkubwa. Alafu siku zote Jungu kwa alikosi ukoko. Swifa kitamba katika hizo burudani na alitutangulia sisi wote tunazozungumza hapa. Alitangulia Itiswamu, alitangulia Durusu, alitangulia Shamsiya Kinyago. Kwa hiyo Swifa ni watu ambao wanaweza kufanya mabadiliko na wakashangaza kutokana na ukubwa wao. Swifa anaweza kafanisha kama na Real Madrid hivi. Kwa hiyo uwezo kuwachukulia poa tu kaendaenda hivyo, kwa sababu wale ni watu wameishi katika maisha yao. Kwa hiyo wanaweza kukufanyia surprise muda wote. Sawa. Na upande wa El Ghazali nao unawapa 100% au ukikutana na Hazari au unaweka katika nafasi gani ambayo unahisi Hazari sekta hii wao wanafanya vizuri au ni full top? Al Hazari nao wakongwe pia, sisi wote wametutangulia, ila mimi pia ni mshabiki wa Hazari. Naona bana, mimi ni mshabiki wa Hazari na napenda kila anachokifanya. Ila kinachoniumiza mimi roho kuhusu Hazari, ndio Hazari mara mwisho kutunga kasida ambayo mimi imeniingia kama mshabiki wao, mfano alipotunga Silisilali na Siayo tu. Kutoka pale sijapata burudani kama zile ambazo nimezipata mule na kasida za nyuma yake kwa Ibilisi siji nane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana Hazari wameshindwa kumaintain. Unaona, kumaintain game ya kazi walizotunga ni kali, wanashindwa sasa kutunga nyingine kuzizuia. Yanabaki tu mazoea na kutumia jina. Unaona bwana, pia kutokana na nyota labda ya mtunzi wao na vile umaarufu wake, kwa hiyo inabaki hivyo. Lakini wasilia kama mimi shabiki hapa, naongea kama shabiki, siongei kama Shamsiya. Naam. Shabiki ambaye nafuatilia haya mambo. Kutoka Silisilali na Siayo bado sijaona kitu kingine pale Hazari. Bwana huyu alikuwa ni bwana Nalishi, kwa watu wengi wapenzi wafuatiliaji wa dufu, si mgeni machoni mwenu wa majamvi 99.9 under 9. Yupo, anahudhuria, ana comment live na huwa anatoa maoni na vio vingi vimenufaika naye kutokana na mawazo yake. Kama alivyosema anachokiona katika nafsi yake hapo Hazari. Lakini je, Itiswamu unawakubali katika sekta gani? Mbali ya kusema kwamba Itiswamu mara ya mwisho uliwaona hivi, je, ulikuwa unawakubali katika kitu gani ambacho naamini kwamba Itiswamu kupitia kitu chao hicho huwa wanafanya vizuri na wanapatia ushindi kupitia kitu hicho? Kuna vitu ambavyo wanafanya madrasa nyingi ambazo mimi nasema hazijiamini. Ndio. Mfumo wa kulundika watu. Yaani unaacha ile timu yako ambayo inafanya mazoezi kila siku, unaamua kulundika watu wa mkulanga sijua wapi. Ili mimi naonaga tatizo. Kwa sababu gani pale mnakuja kuhangaika kuibeba kazi baada ya kuacha kazi iwabebe nyinyi? Unajua vitu vitamu vinabeba timu. Ndio. Nyinyi mnashindwa kuamini vile vitu vyenu mnavyofanyia mazoezi. Mnashindwa kuamini timu yenu ambayo inafanya mazoezi kila siku. Mnaamua kukusanya watu wengi. Mimi si support darasa lolote ambalo linategemea nguvu ya watu. Mimi napenda darasa linakuja pale na timu yake ya kila siku. Hata ukiona wanavaa uniform unaona hawa 20 wamevaa uniform, hawa ndo wapambanaji. Lakini ile pilingisa mduma kukusanya makusanya, darasa lolote linaweza likafanya. Hata darasa lianzishe leo linaweza kukusanya watu kibao na likashinda game. Kwa hiyo ushindi wa wingi wa watu mimi mara nyingi siupi priority. Bwana Nalishi anaendelea kusema komenti zake kwa Itiswamu kwa namna anavyoona yeye. Lakini tusisahau kama tulivyoambiwa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Sisi kuna vitu vingi tuvifahamu katika tasnia ya dufu. Lakini bila kusahau comment and share, like katika channel yako pendwa kabisa Faraja Yangu YouTube online channel. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikishia wewe darasa zote za Tanzania bara visiwani unapata taarifa zao za majamvi na kupata historia yao kamili. Lakini je, Shamsiya nyinyi apakati watu wanasema kwamba zamani walikuwa wanasema Shamsiya mpo kibabu babu, lakini sasa hivi mpo kwa kama walivyokuwa wanatoa komenti zao. Na juzi hapa mlikuwa na shughuli Daru Salam ya Manzese, Nura ya Manzese, Sharifa Turrahmani ya Manzese. Je, ile shughuli Shamsiya, baada ya kufanya ile shughuli, unaona ule uzito wa kasuda iliyopigwa pale itaweza kupambana na view ambavyo nakutana navyo hapo tarehe 25? Unajua Shamsiya haijatengezwa kwa bahati mbaya. Naam. Imetengezwa kwa makusudi na juhudi. Watu wamepoteza muda wao, wamepoteza pesa ili Shamsiya ikae sawa. Na kilichofanya Shamsiya ikae sawa ni yale zile comment za watu. Iwe mtu ana comment kwa mapenzi au ana comment kwa majungu, lakini zile comment tulizichukua na tukazifanyia kazi. Na zile comment zinaleta sasa hasara baada Shamsiya kutengezeka vile kama watu walivyokuwa wanataka. Walikuwa wanasema Shamsiya pisi mbovu, tumetengeza pisi. Walikuwa wanasema Shamsiya hawavai, Shamsiya tunavaa kuliko darasa lolote kwa sasa hivi. Sisi tunavaa kanzu ya 90. Kanzu ya 90 hadi laki. Ndio. Ushaelewa? Kwa yani ni Shamsiya anapotinga mtu mmoja tu akipita wa Shamsiya. Ninyi wengine lazima muogope. Hapo ikaja timu nyingine. Na kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo ni timu ambayo imetengenezwa kwa makusudi, sio bahati mbaya. Bwana, kwa lugha nyepesi naweza nikasema kwamba kwa mujibu wa Nalishi anasema uzito uliokuwepo Shamsiya katika timu yake anauamini sana na haujawahi kumwangusha tangu timu yake aitengeneze. Tusiandikie mate wakati wino upo. Tarehe 25 mwezi huu wa 6 2022, timu 4 za kibabe: Shamsiya Kinyago, Swifa Nabawiya Tilkarim, El Ghazali, Durusu na Itiswamu wenyeji watakutana katika viwanja vya Itiswamu usiku baada salati al-Isha, wakionyesha mahaba na uwezo wao katika kumswalia Habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndani yake tunataka tufahamu wazi kwamba nani ana uzito mkubwa kuliko mwenzake. Hatuangalia umri, hatuangalia mavazi, hatuangalia kuwai wala kupiga muda mwingi. Ulikuwa nami Hasani ibn Sharifu atoka hapa mjengoni Faraja Yangu Online TV. Lakini nitakuwa mtovu wa shukrani kama sitomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi kuwa na afya njema na kuendesha kipindi hichi. Lakini vile vile Allah ametujalia sababu, vile vile nitakuwa mtovu wa shukrani na adabu kama sitomshukuru na kumpa pongezi director wangu Matatari Machacha. Kani Maravu ni mtaalamu wa graphics designer, video shooting na kazi mbalimbali zinazohusisha kamera na kompyuta. Lakini vile vile namshukuru mwalimu wangu, mwalimu Mzamiru Kijungu, ambaye naye yupo hapa Faraja Yangu TV kwa kunijaza madini na kulisababisha hili. Usitoke, subscribe, endelea kufuatilia show inayofuata ambayo itakutanisha Swadiku, Shamsiya Kinyago, Swifat Nabawiya Tilkarim na wazee wa jiji Idhatul Qur'ani. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.